Luka 19 kuanzia mstari wa kwanza, nami nasoma katika jina la Bwana. Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyo alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama, akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa Mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Hilo ndilo neno la Bwana. Wapendwa, katika somo tulilosikia, kichwa cha somo kinachotuongoza na kitakachotuongoza katika juma zima hili tunaloanza leo kinasema, Mungu hupendezwa na moyo wa toba. Mungu hupendezwa na moyo wa toba. Tumesikia habari za mtu aliyeitwa Zakayo, na habari za Zakayo tumesikia tangu udogo, tukielezwa habari za huyu mtu aliyeitwa Zakayo. Tunaambiwa Zakayo huyu alikuwa ni mtoza ushuru. Tunaambiwa Zakayo huyu alikuwa tajiri. Na tunaambiwa Zakayo huyu alikuwa ni mtu mfupi. Habari hii ya Zakayo imeelezwa mara nyingi sana, kiasi kwamba hata watu wamechukua jina la Zakayo mpaka leo na kulitumia kwa utani. Watu walio wafupi wanaitwa Zakayo, ni mfupi kama Zakayo. Watu wanaofanya kwenye mamlaka za kodi huwa wanaitwa Zakayo. Watu wa TRA kwa mfano, na watu wote wanaotoa nasikia huyu anakuwa Zakayo, huyu ni Zakayo. Ni kutokana na jinsi ambavyo habari za huyu mtu Zakayo, mtu mfupi, toza ushuru, lakini mtu tajiri, zilivyoingia na kuenea hasa katika masomo ya Injili. Hatuishi katika habari ya hali ya Zakayo kwamba alikuwa mtoza ushuru, na kutokana na kazi yake hiyo kutoza ushuru alijipatia utajiri ambao haukuwa halali, alijipatia utajiri mkubwa. Hatuishi kwenye ufupi wake, bali tunachotazamishwa hapa ni lile lililotokea katika maisha ya Zakayo huyu, na aliyefanya jambo hili ni Yesu Kristo. Zakayo kutokana na kazi yake hakupendwa na watu walimchukia. Zakayo pamoja na utajiri wake, inaelekea watu hawakumpenda na wala hawakumpa heshima yoyote.
Sasa waliposikia Yesu anakuja, Zakayo naye akatamani sana kumuona. Hatuambiwi alienda kwa Yesu ili kutafuta kuomba msamaha ili atubu dhambi zake. Bila shaka alikuwa amedhulumu watu wengi kwa kuwaongezea kodi ambayo walitakiwa kulipa. Alikuwa amedhulumu wengi na kuwaumiza wengi. Hakwenda kwa Yesu kutubu dhambi hizo. Hapa tunaambiwa tu alienda ili apate kumwona Yesu ni mtu wa namna gani. Huyu mtu naisikia habari zake. Hivi kwa nini yeye amekuwa maarufu sana? Mimi pamoja na utajiri wangu, pamoja na cheo changu kama mtoza ushuru, tena mkuu wa watoza ushuru, mbona sipati watu wengi wanaonipenda, wanaonifuatilia, wanaotaka kuwa karibu na mimi, wanaotaka kunisikiliza? Alitaka kuona huyu Yesu ni mtu ana namna gani, ana kitu gani cha zaidi huyu Yesu. Kumbe katika kutaka huko ni Mungu anamtafuta. Kuna watu wanakuja kanisani kusikiliza neno la Mungu, wakati mwingine ni kuwatazama tu wengine, wakati mwingine ni kuona tu mchungaji anasema nini leo, lakini huko wanakutana na neno la Yesu ambalo linatosha kabisa kuwagusa mioyo yao na kugeuza hali yao. Wanapata kutubu dhambi zao na kupokea msamaha wa dhambi. Zakayo walimzuia watu kutokana na ufupi wake, lakini pia inawezekana kabisa walikuwa wanamzuia kwa sababu hawakumtaka. Kwa hiyo wanataka asione kabisa kule. Kwa hiyo wakatumia ule ufupi wa Zakayo kama sababu ya kumzuia asimuone Yesu. Na unasikia Zakayo, kwa kuwa alikuwa na hamu hiyo ya kufika kwa Yesu, kumwendea Yesu, amuone tu angalau kwa macho, bila kujua Yesu atamtendea nini, Zakayo akajiongeza. Akapa aliona hapa sitoboi. Hapa kwa kuwa watu wananizuia, ama kwa makusudi au kutokana na ufupi wangu, nikiendelea hivi sitamuona. Basi akajiongeza. Tunaambiwa baada ya kujua Yesu ataelekea njia fulani, akakimbilia pale mbele, na alipoona mkuyu akapanda juu yake. Napenda katika mfano huu wa Zakayo tujue kweli unataka kukutana na Yesu katika maisha yako, bila kujua Yesu atakutendea nini, lakini kwa hamu tu ya kumwona Yesu. Na ule wimbo sio nataka nimjue Yesu, sio nataka nimuone Yesu, sio tunaimba tu. Na Zakayo akatamani kumwona Yesu. Sasa bila kuogopa aibu, bila kuona kwamba ufupi wangu ndio unanizuia, kwa hiyo sitaweza kumwona, hakukata tamaa. Alifanya bidii ili apate kumwona. Na wewe leo kama unataka kumwona Yesu na kukutana na Yesu, usiogope aibu. Watu watasema nini? Usiogope vikwazo ambavyo vinaweza vikawa njiani. Inawezekana ni dhambi yako ambayo unafanya, inawezekana pia ni watu ambao wanakuzuia usimwone Yesu. Nasema fanya bidii, njoo upesi kwa Yesu, na yeye atakutendea mambo makuu katika maisha yako. Yesu anatuita kila siku kwa neno lake. Yesu anataka tukutane naye.
na njia ya kukutana na kumwendea ni kukaa na kusikiliza neno lake, neno la uzima, neno la wokovu. Ndio wimbo mwingine unasema, njoo upesi, njoo upesi, fika kwa nani? Fika kwa Bwana Yesu. Acha mambo ya dunia yanayokuhangaisha, njoo upesi, fanya bidii. Kile Yesu atakachokufanyia inawezekana hukijui, lakini atakutendea jambo. Nilipokuwa tunavaa mavazi hapo, nisikia wale walikuwa wanaimba, mengine sijui ila wewe Bwana ninajua. Ndivyo ilivyo kwa jambo hili la moyo uliopondeka. Kama kweli unataka msamaha wa dhambi, unataka kuondolewa mzigo wa dhambi ambao umekulemea kwa muda mrefu, njoo upesi kwa Yesu. Njoo ufike kwa Yesu. Zakayo hakuwa na furaha moyoni mwake. Zakayo hakuwa na amani moyoni mwake. Mahangaiko yote, alikuwa mtu mwenye mahangaiko. Licha ya utajiri, licha ya cheo, hakuwa na amani wala furaha. Kuisoma Zaburi ile ya 51 ambayo tumekwisha kuisoma, ndio inaonyesha jinsi moyo uliokuwa na dhambi, moyo ambao haujasamehewa dhambi, unakuwa na mahangaiko makubwa. Lakini moyo ambao umeungama mbele za Mungu kwa toba ya kweli, moyo huu unapowekwa huru, kwa sababu unirudishie, unisamehe dhambi zangu, ee Mungu, unirudishie tena furaha yako. Moyo wenye dhambi ambazo hazijatubiwa zinakuwa ni mzigo mkubwa na zinaleta mahangaiko makubwa. Je, una mzigo moyoni? Mzigo wa dhambi ambao umekulemea sana? Mlete kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Na njia pekee ni toba ya kweli. Leo katika ibada hii tumeungama na kutubu dhambi zetu na kusihi kwa rehema yako iliyokuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye dhaifu na mwenye dhambi. Ee Bwana, nisamehe dhambi zangu, nisamehe dhambi zangu. Sasa huwa tunatangaza, watumishi wa Mungu wanapokaa madhabahuni wanasema kwa niaba ya Mungu, ungamo hili likiwa ni la kweli na ukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi, basi takasia. Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zako sote. Msamaha wa dhambi upo tayari kwa yeyote ambaye moyo wake umehuzunika kwa sababu ya kutambua dhambi zilizomo ndani ya moyo huo. Msamaha wa dhambi upo kwa kuwa unahuzunishwa na dhambi zako. Zakayo alijua kitu ambacho ametendea watu, alijua alivyowaumiza watu, alijua jinsi alivyoiba pesa ambazo zilihitajika kwa ajili ya maendeleo ya jamii. Alitambua uovu wake. Na hivi vikamwondolea furaha na amani. Ndipo Yesu akamuona na kumwambia, njoo, shuka kutoka mtini. Na Yesu anataka leo utoke pale ulipo. Kiburi na kupenda kuendelea kutenda dhambi vinaweza vikakufanya, ndio mkuyu wako ambao umepanda pale, hutaki kushuka. Ndio nasema namuona Yesu kila natenda, mimi huwa naenda ibadani, naimba kwaya, rafiki zangu mimi ni mchungaji na mwinjilisti, namuona Yesu. Lakini kuna mahali Yesu anataka ushuke.
shuke chini kwa amri yake. Kiburi, majivuno, tamaa za aina mbalimbali, anasema shuka. Basi ikawa hivyo leo, na Yesu Kristo akapata kufanya mipya mioyo yetu, kwa kuwa tutakuwa tumetambua dhambi zetu, na yeye atuoshe tupate kuwa safi kabisa. Kwa nini wataka kungoja? 281 hilo liwe ni swali kwako, kama kuna umesitasita kuomba, kufanya toba na kuamini kweli kwamba Yesu anawakubali wakosa wakifu. Hebu tende hilo. Kwa nini wataka kungoja? Mwokozi